Unaona huyo? Ndo black siachi. Akikudunga utawashwa mbaya sana. Sasa ekelea tu mkono hivi chini. Usifinye, ekelea tu mkono chini kuekelea kwa mkono. Ngoja mwanzo. Sasa nidunge. Nataka sikugusi. Sasa ni black siachi. Huyo sasa white. Huyo sasa naye ni white siachi. Okay. Yes. Huyu ni wa kiume, huyo ni wa kike. Wapi ndio wa kiume? Huyo ambaye anashika ni wa kike. Huyo ni wa kike. Huyo ni wa kiume. Yaani kama vile ametembea. Yes. Sasa hivyo kufanya hivyo ndio move. Ya mshiki. Mshiki. Utaniachilia mkono hivi? Sawa. Niache. Hivyo sasa. Achukua white. Haiwezi kunidunga. Huyu uko sawa, hana shida. Mshike tu mkono mbili, hana shida. Mshike tu yoyote. Hivi. Unaona? Sasa na maajabu yake. Sasa huyo ni white siachi. Huyo sasa. Huyo ni black. Sio haambatani. So kikudunga huyu ni kama ile sindano ya kushonea viatu. Huyo. Lakini huyo haizi kunidunga. Huyo sasa haizi kudunga poko mkanyage. Mpaka mtu mkanyage. Zote unaweza usiswim. Pokosha unaweza usiswim. Kuna vitu mingi brother. Alakuwa ukiviona. Eka hapo. Huyu ni mweke tu hapa. Unashikilia hiyo. Yes. Hiyo sasa ni mushroom. Mushroom. Yes. Hiyo si cucumber, huyo ni white siachi, huyo ni black siachi.